kona. Grace alienda. Si alisema nini? I'm going to go to the house. Sijasema ukate, nimeuliza tu bei. Tunataka ngapi? Si wanataka moja, na mimi nataka moja. Haya. Kata? Kata ngapi madam? Tatu. Iko na maji? Oh, hiyo imejaa vizuri. Ngoja nikupe nyingine. Wow. Ndio customer wangu kwangu. Ama kazi ya kilele kwa. Kama ile gun. Mara kazi ya kilele ama customer wangu. Ati it's heavy. Haya, chukua straw. Tunde mtolee msichana. Eh, sawa. Na kutu na ungependa gani? Testing is free. Tunaruhusu zile pale. Kuja utest usio. Kuna viazi na kuna mwogo. You differentiate your test. Alafu niambie ni gani utapenda. Testing is free. Ready? Come close, you test clips. Ya viazi, ya mwogo. Hiyo nayo ni ngapi? Hii ni ya mwogo. Eh. Hey. Ya mwogo ni ngapi? Test. Ya mwogo kuna ya 100, kuna ya 200, kuna ya 500. Alafu ya viazi. Eh. Hey. Kuna ya 150, kuna ya 300. Hataki ya viazi. Viazi tumezoea. So here, 100. Mm-hmm. Here, medium size, 200. To pay you a mia. A mia with chili, ama without? Without. With ama chili. One with chili, one without. To pay with chili. Moja, okay, one tutarudi tu hapa. One with, one without. Yeah. So, this is with chili, this is without. Fuko wanauza hapo dukani, not unless. Ah, ni sawa tu. Hii tunakula tumalize. Oh, taki kubeba. I can okay, strong. I like drink. Ah, little strong. I'm 50. Huh? What is that? 450, 200, 650. Enda kwa agent, kwa agent number. Okay. Mpesa imekuwa shida ama? Mpesa imekuwa shida. Yeah. Agent pale. Taxi. Aisha hapa kisi. Kisi chapa. Agent 21. 10. Where do we sit? 242. Can you help me with one? You can carry one. Wanajua Kikuyu? Eh? Wanaambiwa ke, wanake. Oi. Mekula? Hajakula huyu. Ah, yake ni crisps.
Unapenda coconut? Kwa nini unawajia kwa? I'm friendly. Kona. What on us will? Mombasa. Alienda kuswim, kaliwa huko.